Karibu mtazamaji wa TBC One katika kutazama makala haya yanayoangazia ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya kilimo, mifugo na maji katika miundombinu mbalimbali ya mradi mkubwa wa maji kutoka Ruvuchini mkoani Pwani hadi jijini Dar es Salaam. Ni mradi unaotekelezwa na serikali kwa lengo la kumaliza changamoto ya uhaba wa maji katika mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Ikumbukwe kuwa jiji la Dar es Salaam ni miongoni mwa majiji yanayokuwa kwa kasi barani Afrika kutokana na ongezeko la ujenzi wa viwanda, ujenzi wa majengo makubwa ya kibiashara na miundombinu mingine yenye kuhitaji matumizi makubwa ya maji. Ni katika jiji hili ambapo ongezeko kubwa la idadi ya watu kutokana na kuwepo kwa miundombinu mingi muhimu kwa mahitaji ya jamii kama vile elimu, ajira katika taasisi mbalimbali za umma na watu binafsi, lakini pia Dar es Salaam ni njia kuu ya kuelekea maeneo mengine ya nchi na nchi jirani kwa shughuli mbalimbali za biashara na utalii. Inakadiriwa kuwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kwa sasa ni zaidi ya watu milioni 5, idadi inayoendelea kuongezeka kila kukicha. Ziara ya kamati hii ya kudumu ya Bunge kilimo, mifugo na maji imetoa fursa kwa wajumbe wa kamati kujionea maendeleo ya mradi huo na kudadisi masuala kadhaa ili kujiridhisha na utekelezaji wake kabla ya kuanza kwa vikao vya Bunge mjini Dodoma. Ziara ya kamati hii ilianzia katika matanki ya kuhifadhia maji yaliyopo katika eneo la chuo kikuu cha ardhi, na hapa katibu mkuu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji, mhandisi Mbogo Ufuta Kamba, anawakaribisha wajumbe wa kamati. Naomba sasa tuwakaribishe hapa mkuu wa tanki la chuo kikuu cha ardhi, na tunao wataalamu ambao watakwenda kuelezea kwanza kwa ufupi, alafu tutapanda kidogo humo ndani tuweze kuona nini kinaendelea huko. Lakini ni kweli kwamba sasa hivi ni tanki linajaa maji ya kutosha kwa ajili ya matumizi yetu, na tuwaondoe tu hofu ya kwamba sasa hivi maji Dar es Salaam tunayo ya kutosha. Changamoto itakuwa ni distribution, lakini maji tutakapopita huko mtaona tunayo maji ya kutosha, pampu zafanya vizuri, na tunaomba sasa wataalamu waweze kutoa maelezo. Kisha mhandisi mkazi wa kampuni ya JBG Gulf Crispin Mwashala anaelezea historia fupi ya ujenzi wa mradi huo. Rasi wa mradi huu ni Sinohydro na anawakilisha na project manager anaitwa hii. Na msimamizi wa mradi huu ni kampuni ya HP Gulf, inawakilishwa na project manager Eric Omurudi, na mimi niko kwenye kampuni hii. Mradi huu ulianza tarehe 22 Novemba mwaka 2012. Na gharama ya mradi ni bilioni 141. Mradi wenyewe ni nini? Mradi wenyewe ni ujenzi wa bomba la chuma lenye kipenyo cha mita 1 na sentimita 80 kwa umbali wa kilomita 56. Ili kuweza kwa sasa kusafirisha lita za ujazo milioni 270, na hapo baadaye kuweza kusafirisha lita za ujazo milioni 360. Hii ni baada ya kukipanua chanzo cha kusafishia maji cha Ruvuchini ambacho kwa sasa kinazalisha lita milioni 180. Kwa kutoka lita milioni 180 inakwenda 270 ambayo ndio inasafisha sasa hivi, na baadaye 260. Sasa nini kimefanyika? Kilichofanyika kwanza ni ujenzi wa hilo bomba kwa hizo kilomita 56. Hii ni pamoja na vifaa vyake, kuna sehemu za kutolea hewa na sehemu za kusafishia maji pia wakati wa dharura. Na pamoja na hiyo, hili bomba jipya la chuma linaunganika na bomba la zamani. Bomba la zamani ni la zege, lina kipenyo cha mita 1 na sentimita 35. Kwa hiyo linaunganika, bomba la zege ambalo lilijengwa mwaka 1974 linaunganishwa na bomba la chuma katika sehemu 6. Kwa sababu mpaka sasa hizi bomba la zege linasafirisha maji, na nafikiri ni
kulifanya liwe bora zaidi. Baada ya hiyo pia kuna hili bomba jipya limelikatiza bomba la zamani katika sehemu 9. Hii ni aidha kukwepa vikwazo vikubwa au barabara wakati mwingine, kwa sababu bomba la zamani na bomba la sasa yametandikwa kwa upana wa mita 3. Kwa unaweza kuta kuna sehemu ukienda na njia hiyo inabidi uichane barabara nzima, kwa inabidi lihame. Kwa hiyo likihama katika sehemu 10. Na imekuwa ni kazi kubwa. Na kazi nyingine imekuwa ni kulivusha hili bomba la chuma katika sehemu 7 za mito. Ikiwa ni Mbezi hapa, kuna Tegeta, Nyakasangwe, Mpiji na sehemu zingine hadi sehemu 7. Pamoja na hayo kuna vifaa au vyombo vya kupimia wingi wa maji vimewekwa katika sehemu 3. Sehemu ya kwanza iko mtamboni ambapo unaweza kujua kiasi gani cha maji kimetoka. Alafu na sehemu ya pili iko hapa Tegeta. Kabla Tegeta kuna toleo linapeleka maji kwenye wazo la tanki, kuna tanki la wazo. Kwa hiyo yanayopita unaweza kujua. Na hatimaye hapa kwenye matanki ya chuo kikuu kuna sehemu pia kupimia maji kiasi gani yameingia kwenye matanki yetu. Pia kuna kitu tunaita cathodic protection au ni kulihifadhi bomba la chuma kutokana na kutu. Ni bomba la chuma. Sasa kuna stations zimejengwa 3. Iko moja mtamboni, moja iko hapo Mapinga na nyingine hapa chuo kikuu, ambazo zinasaidia kuondoa au kuua kabisa kutu kwenye bomba la chuma. Na pia kuna ukarabati wa tanki hili hapa. Lilikuwa linavuja lakini imefanywa ukarabati. Kwa hiyo kwa sasa linapokea maji na maji hayatoroki. Na pamoja na hayo kuna sehemu 29 ambazo zimewekwa mahususi kwa ajili ya matoleo ya maji, tunazita offtakes. Kwa hiyo kwa ujumla ndio kicho ambacho kimefanyika. Sasa kwa muda wa mradi ni 100% umekwisha, na kazi zimekamilika kwa 100% kasoro kidogo kwa vitu vichache vichache ambavyo vinaweza kumalizwa wakati wa kipindi cha matazamio ambavyo haviathiri mradi wenyewe. Na ukamilifu wa mradi au kuisha kwa mradi tumependekeza kwamba iwe ni tarehe 23 mwezi March, ambapo bomba kwa mara kwanza ndio liliingiza maji kwenye matanki ya chuo kikuu. Na gharama ambayo ishatumika ni kama 90% bilioni 101, lakini itakwenda kukamilishwa zaidi baada kazi ambazo wamezifanya kipindi cha mwisho zitakuwa zimekamilika. Na gharama ya mradi jumla itafahamika. Sasa baada kutoa maelekezo hayo, naomba nieleze machache. Pale kwenye picha ndogo kuna mji wa Bagamoyo. Sasa tukia mji wa Bagamoyo kilomita 18 ndio bomba letu linaanza. Kwa hiyo ukifika Bagamoyo unakwenda kama juu kilomita 18 ndio unakuta mradi wetu unaanza. Sasa unakwenda polini kwa kilomita kama 20 hadi maeneo Kerege. Ikifika Kerege ndio inaanza kuambana barabara mpaka inafika hapa Dar es Salaam. Na hii ambayo tunaiona hapa huu mstari wa kijani ndio bomba lenyewe. Kiangalia hapa tuna kilomita 0 inakwenda hivyo hivyo. Kuna kama hivyo nimesema, kuna sehemu tunaziunganisha, tunakuwa tunaziweka hapa. Inakuwa ni rahisi kwa mtu yote kuweza kufuatilia kama yameunganika wapi, yameunganika, limevuka barabara sehemu gani, limevuka barabara hadi kufika hapa chuo kikuu. Hapa ni kilomita 55,200, lakini ukifika mpaka na nini 55.4. Kwa ndugu waheshimiwa wabunge, hii ndio ramani ya mradi wetu, na kwa sasa imekamilika na iko tayari kwa kutumika. Baada ya maelezo ya mhandisi Mwashala, baadhi ya wajumbe wa kamati wakauliza maswali na kujibiwa kitaalamu. Itangapi kwenda chini na wametali vipi na mipango miji? Sio baada ya miaka 5-10 tena tunaanza zile chimbua zetu. Asante. Asante sana mheshimiwa. Na tunaweza tukajenga juu ya bomba. Ili bomba lina njia yake. Na njia yake ni mita 30. Kutoka kwenye bomba la zamani unaenda upande moja mita 15 na upande mwingine mita 15, lakini kuna sehemu imeingiliana na miundombinu ya barabara kama turn roads. Kwa hiyo kwa ujumla wake ina njia yake, na lilivyo
ni sehemu chache tu yanakwenda sambamba na lile bomba la zamani. Kuhusu kwenda chini inafuata ule tuseme uso wa dunia inavyokwenda. Kwa hiyo kuna mahali tunakwenda chini lakini design inasema tusiende chini ya mita 5. Kwa hiyo tumekuwa tukienda kwenye mita kiwango cha chini kabisa, juu ni mita 1. Tukipungua hapo lazima tuliwekee zege. Lakini tukiwa chini ya mita 1 basi inakwenda kwa mita 1, 2 inakuwa inabadilika katika mtindo huu. Lakini kwa wastani haipungui mita 1 na haizidi mita 5. Security wise. Security wise lina makapos. Kila sehemu, kwa mfano kuna jiwe la kuonyesha katikati ya bomba la zamani, bomba jipya katikati ya njia ya bomba, mwishoni mwa njia ya bomba. Kwa hiyo hizo alama zimewekwa na zitawekwa. Kwa hiyo wakati tunakabidhiwa moja kwa moja inatakiwa zile maps zote ziwepo ili uweze kuliona. Asante. Ni swala la nilikuwa nataka kujua durability ya hili bomba na kulingana na aina za udongo tulizonazo, na ile acidity na alkalinity, na kule chini ambapo tuko mizika, muda gani maana guarantee yake durability. Labda nyingine la pili ni kujua katika hilo bomba lote, je, lina uwezekano labda kwa sehemu kuweza kutep na kuchukua maji kupeleka sehemu nyingine au mpaka yaje kwenye tangi kuu? Asante. Kwa swali la kwanza, kuna kitu nimeelezea kwamba kuna cathodic protection. Hili bomba la chuma shida yake kubwa inakuwa ni kutu. Sasa tulichokifanya ni kwamba kuna station 3. Na hizo station 3, kila station moja imefungwa, kuna vyuma vinaitwa anodes. Vyenyewe vina ile baada kutu kuingia kwenye chuma. Sasa inakula hizo anodes. Na hizo anodes zinatakiwa zife, ufanye replacement baada ya miaka 50. 50 mpaka 80. Kwa ina maana katika matunzo ya kawaida chuma lile kupata kutu, kama system inafanya vizuri haiwezekani. Lakini pamoja na hayo kuna tuna njia za mbili kubwa ambazo tumezifanya za kulizuia hii kutu. Bomba lenyewe ni nani, ile marigafi ilitoka India lakini imekuja kutengenezwa hapa Dar es Salaam kwa cha TSP. Sasa tuna dawa ambayo tunaweka inaitwa epoxy. Ile epoxy inazuia kutu kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pamoja inawekwa nje na ndani. Lakini pia tunaongezea koti nyingine, kuna ngozi nyeusi kama tozobatia kuna bomba. Ile ni kulifanya liwe imara zaidi. Sasa na kwa sababu tunaunga ya mabomba yanaungwa kwa welding. Tunapounga pale pia tunaweka epoxy na kuna wrapping, kuna material ambayo imekuja inafunika pale juu. Kwa hiyo kulipatia kinga la ziada. Kwa lenyewe bomba kama lenyewe lina kinga hizo. Na hiyo mambo ya acidity katika udongo na nini, kuna tafiti ilifanyika. Na hata hizi cathodic protection, vile viwango vya kuvuta ile nani vinafuatana na udongo. Kwa hiyo uwezo wa kunyonya, kwa sababu ziko 75, hizo anodes ziko 75 na zimekadiriwa kwa ajili ya kuweza kuondoa kutu yote kwenye bomba. Hiyo epoxy ni solution, ni kitu gani? Epoxy ni rangi. Hiyo rangi haina madhara kwetu? Hapana, hiyo rangi haina madhara na kwa matumizi ya binadamu haina nani, na ndio inatumika kwenye vyuma. Mimi na swali dogo. Mwenye kiti ni usalama juu ya tanki hili hapa. Maana ni tanki pekee ambalo tunalitegemea kwa Dar es Salaam kutupa maji sisi wote. Sasa usalama wake lenyewe ukoje? Umewekwa namna gani? Maana mjibu habari ya bomba. Na mimi nina ulinzi huo. Ulinzi. Nilikapcha hapo. Tanki sawa, lakini ulinzi wa njia sasa kwa watu wabaya. Nadhani sio nadhani la waziri hilo. Kwamba je, si watu wanaanza katempa na hilo bomba letu? Au wakatuwekea sumu au wakaliharibu tu? Sasa nadhani pengine ni la utawala. Mtunalindaje njia hiyo? Bomba lenyewe kwanza limezikwa chini sana. Chini hapo. Alafu maji yale yaliyoko pale yana pressure kubwa. Mtu akitoboa tu, yani ni bomba. Na yeye anakwenda. Ni bomba.
hii tunafanya uelimishaji kwa watu. Kwamba wasifanye, wameshakufuata ile ya kutoka Ilele kuja Kahama, wamekufuata kwa sababu wataka kutempa ili waunganishe maji. Kwa hiyo hii ni swala tunafanya uelimishaji kwenye vijiji, kwenye vitongoji, kwamba bwana ili mtu akiligusa ni bomba. Kwa hiyo ni kubwa, lakini kwa sababu hii iko kwenye right of way na tumeweka alama kuonyesha bomba limepita wapi. Kwa hiyo pia nayo ni self kama security ya watu wajue kabisa hapa ni hatari. Uwezo kujenga force kulingana na sheria tumeweka turuhusi kujenga juu ya bomba hili. Sasa waziri hakuna. Hapa tuna ulinzi. Tuna ulinzi mkali. Mwenyekiti bado mimi niko hapa hapa. Pamoja na kuelimisha watu, watu wabaya si wapo tu waziri. Ndio. Kwamba naanza kwenda kulitoboa lile kwa uharibifu tu. Sasa mimi nataka kujua je, linalindwa kwa maana kwamba kuna doria zinapita kwenye njia yetu hii? Unalilindaje hili bomba? Unajua sana sana vitu miundo mbinu kama hii unaiweka, kwa mfano unatoa ili tazama pipeline kutoka Dar es Salaam mpaka Zambia. Kwamba utakuwa unalinda everyday kule sio rahisi. Ah, wana doria zao? Ndio nasema sisi tunatumia zaidi viongozi wa vijiji na mitaa walioku maeneo yale. Kwa sababu hii ndio maana kuelimisha na kwamba jamani hiki tu ni hatari, lakini ni mali ya wananchi. Sasa tunatumia hiyo zaidi, lakini kwamba tunaweka askari anazunga kila siku, hiyo hatujakuwa na wao taratibu. Lakini wala hizo incidents hatujazipata. Kisha wakaingia ndani ya mojawapo la tanki la kuhifadhi maji na kujionea matengenezo yaliyokwisha fanyika ndani ya tanki hilo, na tayari linatumika kusambaza maji katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge, kilimo, mifugo na maji ikaendelea hadi katika chanzo cha maji Ruvuchini, ambapo wajumbe wa kamati hii wamejionea mazingira ya chanzo hicho na jinsi maji yanavyochotwa na chujio, na jinsi mlolongo mzima uzalishaji maji safi na salama unavyofanyika katika mitambo ya kisasa. Kuona ni kuamini, wajumbe wa kamati wakakaribishwa katika maabara ya kituo hicho cha kuzalisha maji, ambapo kila mmoja alionja ladha ya maji safi na salama yanayozalishwa katika chanzo hicho. Wajumbe hawa wa kamati ya kudumu ya kilimo, mifugo na maji wakatoa yaliyo moyoni kwenye majumuisho ya ziara yao, ambapo mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ni mbunge wa Hanang, Dr. Mary Nagu, akaishauri management ya Dawasa kuhakikisha kuwa huduma ya maji safi na salama inawafikia wakazi waishio pembezoni mwa bomba kuu, huku akihimiza wananchi kuyatunza mazingira kwa maendeleo endelevu. Tunashukuru serikali na tunaipongeza kwa kazi nzuri iliyofanya, kwa sababu ilikuwa ni kilio kitupu Dar es Salaam. Sasa itakuwa ni furaha tupu Dar es Salaam maji haya yakishaingia kwenye system, kwenye mchakato mzima. Ninaambiwa kuna tatizo kwenye usambazaji. Kwenye kuzalisha maji hakuna tatizo. Nimeona mapampu matatu yanafanya kazi, yanasukuma maji kwenda Dar es Salaam lita milioni 270 kwa siku. Na mahitaji ya Dar es Salaam nafikiri ni madogo kidogo kuliko lita 270. Na halafu tuna pampu moja ya ziada ambayo moja ikiharibika na yenyewe inaingia kazini. Na halafu kuna mitambo ile ya awali ya zamani. Kwa hivyo tuko salama. Tunamshukuru sana waziri wa maji, naibu wake na watendaji hao wote, lakini tunamshukuru sana na rais, na hakika katika kuwa kazi tu mchakato umeenda kwa haraka zaidi. Tunawashukuru vile vile na awamu ya nne kwa kufanya kazi nzuri ya kuanzisha mradi huu. Wako Dawasa, wako Dawasco, ambao wana jukumu la kuona kwamba ile awamu nyingine ya kuhakikisha usambazaji unaenda vizuri ikamilishwe basi. Kwa sababu itakuwa kazi bure tuzalishe maji mengi alafu usambazaji uwe ni changamoto. Kwa hiyo nataka niwaombe kwa kweli, wafanye kazi, sasa ni kazi tu. Mheshimiwa Rais wetu yupo, nina hakika na yeye atataka kuona kwamba hili changamoto la usambazaji linafanywa kazi na tunalikabili, ili kila mahali maji yaenee Dar es Salaam, kipindupindu kiishe,
kwa sababu mnajua kipindupindu kinatokana na maji. Naitwa Njaru Siranga, mbunge wa jimbo la Itilima. Mimi tu kwanza niseme kamati hii imeridhishwa na utendaji kazi wa serikali ya awamu ya 4 na ya 5. Kwa sababu tumeona mradi uko vizuri na unaendelea vizuri sana. Lakini mheshimiwa waziri, kulikuwa na changamoto moja tayari umeshaitolea maelezo. Dar es Salaam kule kwenye mahoteli huwa kuna kitu kimeandikwa maji si salama. Lakini kwa hali tuliyoiona sisi kama wakilishi wa wananchi, imetuthibitishia kwamba maji yako salama kabisa. Kazi iliyopo kwenye serikali ni kusimamia sasa maeneo ya husika ili watu wapate elimu waweze kupata maji salama. Lakini tusikomee kwa Dar es Salaam. Tunaomba sasa hatua hizi zihame ziende mikoani hususan kwenye jimbo letu kule Itilima na sehemu zingine ili watu waweze kupata maji salama kama ya Dar es Salaam. Naitwa Suarez SMS, mbunge viti maalum. Na representi mkoa wa Dodoma, tumetembelea mradi, tumekuwa na discussions na wizara ya maji kuanzia wiki iliyopita na leo tumeweza kufika huku Bagamoyo. Tumeshuhudia kwa kweli mradi ni mkubwa na ni mzuri na na uhakika utakuwa na manufaa mazuri mno kwetu sisi. Kwa hiyo ni kujipanga tu kwamba distribution ya maji itakuwaje na wale wanaopokea maji wanayatreat vipi na bill tunalipa inapotakiwa na wale wanao to charge hizo bills ziwe za kiuhalali. Kwanza kabisa tunashukuru kwa kamati kuja kutembelea mradi wetu wa kutoa maji Ruvuchini kupeleka Dar es Salaam. Wanatupa changamoto ili kusudi watu waweze kufahamu. Kwanza tuseme tu kwamba kulingana na hali jinsi ilivyo kutoka Dar es Salaam mpaka kutoka hapa Ruvuchini mpaka Dar es Salaam kilomita 55. Hapo katikati kuna watu, kuna wananchi ambao pia wanahitaji huduma hii ya maji. Na sisi tuna mipango katika hii bomba lote ili tumeweka matolezi maeneo mbalimbali ambapo wananchi wanaoishi maeneo yale wataweza kupata huduma ya maji ili pia kwanza wawe walinzi wa mradi huu mkubwa na wao wana haki tunavyosema maji ni mjini pamoja na vijijini kwa hiyo pia watapata maji. Sasa mtandao wa maji uliokuwepo zamani ulijengwa siku nyingi sana zaidi ya miaka ya 70 na ni uchakavu. Hivi leo ukipeleka maji haya yenye pressure kubwa lazima tutapata eneo leakage, yani uvujaji utakuwa ni mkubwa. Sasa hivi ukienda maeneo ya Ilala kule kwa miaka mingi walikuwa hawana maji, leo wameanza kuona maji. Lakini sehemu kubwa yanapasuka kwa sababu ni mtandao wa siku nyingi. Kazi yetu kama serikali tunaanza kurekebisha mitandao ya zamani, tunaweka hii mitandao mipya. Hii ndio kazi kubwa ambayo tunaendelea nayo kwa kasi. Na tayari tunayo makandarasi ambao wanaendelea. Maeneo ya Kimara kule tuna tayari kuna mikataba ambayo tuna makandarasi wanafanya ile kazi ya usambazaji. Lakini na hakika baada ya muda si mrefu wananchi wa sehemu kubwa Dar es Salaam watakuwa na wanapata maji. Changamoto yetu ni maeneo mengine nje ya ule ambao walikuwa na mtandao. Lakini hiyo pia nayo tutaendelea kwa awamu kulingana na uwezo wa serikali. Tumeshatoa maelekezo viwanda vyote ambavyo viko Dar es Salaam. Sasa hivi ni hakika maji yapo ya kutosha kwa sababu walikuwa hawajaunganishwa. Kwa hiyo sasa kwanza waunganishwe, lakini pili kuwathibitishia kwamba maji haya ni salama. Maana wengi wamekuwa wanajiunganishia tu kiholela. Na maji haya ambayo ya kwenye visima vingi vya Dar es Salaam ni hatarishi. Maana viko vimechimbwa vifupi. Sasa huku kuna septic tangi, huku kuna choo, huku umechimba kisima. Sasa visima vyote kwanza lazima visajiliwe na wizara yangu. Vithibitishwe na yale maji ubora wake kama yanafaa kwa matumizi ya binadamu. Kwa naomba sana wananchi wa Dar es Salaam baada ya kukamilika mradi huu, baada ya kuwa na maji mengi ya uhakika, waje waunganishiwe maji ya Dawasco ambayo ni salama na ni hakika. Kwa hiyo ninatoa wito wa viwanda vyote na wananchi. Sasa hivi wote waje wajiorodheshe maeneo ambayo hana maji, tuwaunganishie maji haya ambayo ni hakika, ni salama, yamepita kwenye viwango ambavyo ni hakika. Mtazamaji, hakika bandu humaliza gogo. Kukamilika kwa mradi wa maji Ruvuchini ni hatua muhimu kwa maendeleo na ni wazi kuwa changamoto ya utengenezaji miundombinu chakavu ya usambazaji maji kwa wananchi wa wilaya za mkoa wa Dar es Salaam utapatiwa ufumbuzi wakati huu ambapo mamlaka ya maji safi na maji taka jijini Dar es Salaam Dawasco ikiendelea na jitihada ya kupambana na changamoto ya watu wasioaminifu wanaoiba maji kwa makusudi. Ama hakika hapa kazi tu. Makala haya yamefikia tamati. Kwa
Kwa niaba ya mtayarishaji wa makala haya, Aaron Mrikaria, mimi ni Grace Kingalame, asante kwa kutazama na kwaheri. Tanzania, Tanzania, na kupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana.